mambo humalizwa ikiwa hawapo wenyewe, wala yustasharuna wa humshuhudu. Lakini pia huwa hawaulizwi hata wakipata bahati ya kuhudhuria hivyo vikao vipangavyo mambo, wamekuja na makoti yao ndio sisi, wala kuulizwa, hey mambo unasemaje? Kapendwa sana, kaheshimiwa, ataambiwa shekhe wa wilaya tutilie fatha, watakuongea sisi. Na shekhe wa wilaya tena hapo ndio nafasi yake, ataanzia mbali ila hadharati habibina wa shafiina wa mustafa wa maulana Muhammad bin Abdullah bin Kinana fi sirri al-Fatiha. Akishamaliza kutia fatha kimya kalala, hata kushauri wala kuuliza ulizi tena. Niwaulize, ni hali yetu, sio hali yetu? Hali yetu. Ndivyo tulivyo au sio tulivyo? Mpaka lini tunaridhika hali hii? Ile wa antumul a'launa iko wapi? Kwamba nyinyi ndio wenyewe. Sababu yake niwaambie ni ile takaturu bainana. Atakaturu ule kukatana katana kwetu. Msikiti kama huu, hivi miguu mingapi kutoka hapa nilipokaa baba? Miguu michache, inafika miguu 40 ya? Kama 10 na ushe. 10 tu. 14 pia hivi. Ndio msikiti wetu. Ndio, eh? Hivi watu wangapi uswali hapa mjuma? Tujalie tu. Zaidi ya 600. 600. Tufanye 1000. Eh? Hivi 1000 ndio watu wakazi wote wa Kigamboni? Kigamboni ina wakazi wangapi? Nasema hivyo natakusema maneno mafupi alafu kila mmoja akayatafakari baadaye. Sisi ikiwa 1000 tu hatupatani, watu 1000. Hmm? Watu 1000. Watu 1000 kauli milioni moja. Watu ni 1000 lakini kauli milioni moja. Sio Uislamu uliotuachia Mtume Muhammad sallallahu, wala sio maagizo aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo sababu inayopelekea sie tukawa nyuma kila siku, pamoja na weledi, maarifa, uchumi wetu, wenyeji wetu, elimu tulizokuwa nazo. Tuko vizuri maeneo yote, ilmu tunazo. Mimi na hakika hapa naongea na wahandisi wapo. Hapa na hakika naongea na madaktari kwa maana zote mbili, madaktari tibbi, madaktari ilman wapo. Lakini naongea hapa hivi hamna mafundi viatu. Wapo. Fundi wa ujenzi. Mafundi cherehani. Madereva. Wavuvi. Tunashindwaje? Na sekta zote zimekamilika, wanasiasa, mashehe, wenyeji. Unajua wenyeji? Wenyeji ni wale watu ukifika mtaani lazima uripoti kwao. Wanga. Wale. Wale ni wenyeji. Usikosee Sheikh Azhar. Ukienda pahala usiwe na habari nao, lazima utafute jamani mwenyeji hapa nani. Kisha unapata bwana, nimekuja nimehamia mtaa huu na shughuli zangu hizi na hizi, ndio umesalimika. Lakini pia mpaka masafihi, Imam Ali karamallahu wajha anasema la yufliha qaumun laysa fihim safihun. La yufliha qaumun laysa fihim safihun. Hamna jamii itakayoingia katika mafanikio ikiwa haina safihi hata mmoja. Yaani yule mtu anaweza kusema lolote chochote popote wakati wote, yule ndio safihi. Maana nafika pala mkiondoka japo 15 kueni na huyo mtu mmoja huko mbele atasaidia. Fika pala nyie wote mkawa madarweshi wa kimya kimya kama walidi mtaza. Akapatikana mtu mmoja, wewe situanisi sisi, huyo apatikane. Simeleka. Yaani hivyo ndo anaanza. La yufliha qaumun laysa fihim safihun.
Allahu Akbar. Sasa ifike pahala turudi katika nafasi aliyotuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nafasi yetu ndio ile wa antumun a'launa. Kaanza mwanzo. Kaanzaje? La tahinu wala tahzanu. Ehe. Wa antumun a'launa. In kuntum. Aya yangu leo hiyo na hadithi moja. La tahinu la tahinu. Maana yake msinyongee. Msiwe madhaifu. Wala tahzanu. Ana msiwe na huzuni. Wa antum ta'lam. Nyinyi mko juu. Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa antum na wengi hapa wataalamu wamezidi mimi wanajua kazi ya ismul fi'li katika lugha. Wa antum a'lam. Maana yake kwa nini Mungu ametumia hiyo? Akusema wa antum ta'lu. Wa antum el a'launa ndio sehemu yenu. Sinajulikana ismu fa'il au kazi. La tahim. Lakini wallahi sisi ndio wanyonge wa mwisho. Sisi ndio tunagubikwa na huzuni wakati wote. Hatuna raha, hatuna starehe. Mmoja katika mashaikh zangu aliniambia hivyo. Nilikuwa na shaikh wangu mimi alikuwa akaniikia darasa kila Ijumaa naenda kusoma kwake. Alikuwa darasa yetu ya mwisho siku chache kabla ya kufa aliniambia maneno hayo. Anambia Walidi, nyinyi hivi sasa mmetushinda kwa starehe, lakini sisi tuliwashindeni kwa raha. Darasa ndefu sana. Leo nikisema hiyo itakuwa mhadhara wenyewe mwingine. Lakini kuna raha na starehe. Sisi tuna starehe nyingi sana lakini hatuna raha. Vitanda vizuri. Alhamdulillah tunalalia, si starehe hiyo. Ma TV mazuri. Tuna si ndio starehe yenyewe. Magari mazuri. Lakini unaweza kuwa umekaa katika chumba chenye choo kirefu kuliko msikiti huu. Nyumba yako mwenyewe umetengeza choo kikubwa kama hivi, ukitaka unaoga kule, siku nyingine unaoga huku, siku nyingine unaoga katikati. Sawa. Yapo majumba hayo hamjaona. Starehe kubwa, lakini huyu hana raha hata kidogo. Akikaa peke yake, anajihisi sasa mimi sina raha. Ndio tulivyokuwa sisi. Vingamuzi vyote nyumbani anavyo. Azam anayo. Kile kingine ndio zup anacho. Iko kingine anayo. Sijui chake yeye mwenyewe anacho. Unajua kingamuzi chake mwenyewe yule mkewe ni kingamuzi. Anambadilisha channel tunataka. Lakini pamoja na yote raha ya nyumba yake ana mtu na ni Muislamu anasema la ilaha illa Allah. Turudini katika nafasi aliyotupa. Na maana yake nini? Tumeacha msingi aliotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema: Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innamal mu'minuna ikhwa. Fa'aslihu baina akhwaykum wattaqullaha la'allakum tattaqun. Dio au turhamuna. Mimi nataka tuwe hadir. Tuwe. Tuzungumze kwa mtindo shirikishi. Mimi nasema na nyinyi mnasema, itakuwa vizuri zaidi. Mada fupi sana. Innamal mu'minuna ikhwatun. Ngoja tuende darasani kidogo. Kuna baadhi Mwenyezi Mungu anasema wa'tazimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا إخوانا قل إخوة إنما المؤمنون إخوة أقسم إنما المؤمنون ikhwan. Mshajiuliza siku moja kwa nini? Qur'ani kuna kuisoma kwa kuitizama, usomaji wa kwanza huu. Kuna kuisoma Qur'ani kwa akili, usomaji wa pili.
kuna kuisoma Qur'ani kwa moyo, watatu, na kuna kuisoma Qur'ani kwa roho. Ikishafikia hapo wewe fi dunia hasana au fi akhirah hasana. Tumsalie Mtume Muhammad. Ukiisoma Qur'ani kwa msomo wa pili tu, wangapi? Pia ushasogea. Maasafu shadidi, sisi hata uli wa mwanzo ule wa kutizama tu watu nao. Ndio maana mpaka leo hatujajiuliza kwamba kuna ikhwatun na ikhwan. Wanazana ma fi qulubihim min ghillin ikhwan. Kuna ikhwan, kuna ikhwatun, zinakuja kuja. Lazima ukitizama, kwa nini mbona huko ikhwan, huko ikhwatun? Ah, ya salam. Wajaa ikhwatu Yusufa, wajaa ikhwatu Yusuf. Akusema wajaa ikhwanu Yusufa. Tuko sote? Ikhwa na ikhwan zote ni jamu ya neno akhu. Akhu ni ndugu. Jamu yake katika kila na kasra tutakwenda tutapata ikhwan na ikhwatun. Kwa sisi tunasoma nahau ya jurumi mal amsila peke yake, huko mbele tunawaachia wakubwa vina hau vyetu vile mpaka jurumi mal amsila, huko mbele katika dahlani hatujafika katika sijui nini. Ikhwatun inapotumika ni ndugu wa baba mmoja, shakik. Ikhwatun. Ikhwan ni udugu tu, kama sisi Waislamu nini wa Tanzania wote ni ndugu. Wazaramu wote ni ndugu. Uwezi kusema Wazaramu wote ni ikhwatun. Kila mmoja na babake. Sawa? Wasamba ikhwatun na ikhwanu. Lakini ikhwa ni ule udugu wa baba ulioshikwa na mama. Wajaa ikhwatu Yusufa. Mbona? Sasa hiyo ndio aliyotumia Mwenyezi Mungu kwetu sisi waumini. Innamal mu'minuna ikhwatun. Ukisema innamal mu'minuna ikhwan, kama ni ndugu tu wa kikabila au ndugu wa kusoma pamoja au ndugu wa makazi, sote tunakaa Kigamboni tu, au ndugu wote tunaswali masjidu Dar es Salaam, au ndugu kwa sababu tumekutana Europe na sisi watu wa Afrika, kala wa hasha, ni ndugu wa Islamu ikhwatun. Tumsalimu Mtume Muhammad. Tukirudi hapa, innamal mu'minuna ikhwatun, hakuna atakayetushika hata mmoja, hayupo. Lakini sisi tumebaki innamal mu'minuna ikhwan. Uchungu unaosikia anaosikia Said Hassan kwa kakie Said al-Bakir na kakie Izzuddin, sivyo ule udugu ule. Uchungu ule anaosikia nikipatwa na jambo mimi zaidi wallahi tumefeli hapo. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi wa ajma'in walifika pale. Na ndio maana ukisoma kama hii aya, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu وَيُكْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Mwenyezi Mungu ajalie na sisi. Aya moja tu kwa inatosha tumalize. Hapa Mwenyezi Mungu anazungumza jambo kubwa sana baina ya wenyeji na ugeni. Wenyeji na ugeni. Siku zote mtu wa kuja kimaumbile hana nafasi kuliko yule mgeni aliyokuja pale. Ndio maana mmoja akasema la tu'adi nasa fi mawatinihim kallama yura'a gharibul waqt.
فَإِذَا مَا أَرَدْتَ الْعَيْشَ بَيْنَهُمْ فَخَالِفِ النَّاسَ بِخُلُقِ الْحَسَنِينَ. Yani ukienda pahala, mimi mtu wa Magomeni pia, nitakiamia huko. Eh? Niwe na adabu zangu. Nikileta jambo kidogo, wala natoka wapi huyu? Ndivyo sivyo? Amuone hiyo. Eh? Kuumu baina ya mgeni na mwenyeji. Ilusaki yake inakuwa ngumu. Masahaba walifuta, hakuna ugeni wala uwenyeji. Ndio Mungu anastashhidi ya. Walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim, wale ambao walikaa pale kabla ya hawa wageni, kabla ya hawa wageni, yuhibbuna man hajara ilayhim, waliwapenda wageni wao. Tena ana modify, yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi hajata. Mungu amezungumza na vifua, sio wala yajiduna fi ajisamihim, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Hawakuwa, yani hawakujihisi katika nafsi zao, eh, miongoni mwa zile hawaji zao katika zile walizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni vyao chake mtu, lakini hakubali kwamba nini ni chake. Sio kama sasa hivi chako chako changu chako chako na changu pia chako chako. Wale maswahaba watu wa ajabu kabisa. Kuna mtu mmoja alitamani kuwa swahaba, akaambia usifanye mchezo hizi. Eh? Usifanye mchezo. Eh? Ungenigawia mkeo mimi sasa. Eh? Si Qur'ani hapa. Hajatan hiyo ni maarifa nakra. Nakra. Chochote. Ukitamani tu kama kitaka. Ushapewa na ziada. Chukua. Lakini sasa bwana mzee ndio nimepewa hiyo. Siku moja nimeshuhudia pahala msikitini huko kwetu. Kama hivi na msikiti wetu, kaja mtu kaomba haja ya msikiti wao. Kuomba sisi hapa tumfanye, tumsaidie. Imam akamkubalia. Wakati anatangaza kwa waumini baada ya swala, tunaye na ndugu yetu anatoka Kijiragira huko, ana haja ya majamvi. Basi kasimama mtu mwingine kule, bwana eh, amesangani hiyo kitu, unakuja kuomba majamvi msibani? Matangani unakuja kuomba majamvi bwana? Sisi wenyewe tuna haja zetu, sisi wenyewe tuna haja zetu. Pale pale katofautiana na Qur'an. Tunasema hivyo tuseme? Kahiba linasi. Basi hiyo ndo hali yetu. Tukiiondoa hiyo, hakuna atakayetugusa. Maswahaba, tena hiyo walikuwa kipindi kile na Mtume sallallahu alaihi wasallam kishafariki, wamebaki wao. Kisa kirefu nikipunguze tu. Walifika pahala wanavuka mto, eh, Nahru Furat kwenda upande wa pili. Watu wanaosoma tarehe wanajua mapigano yale namna yalivyokuwa magumu makali. Amiri kawaambia tuvukeni hapa mkondo huu twende upande wa pili, maadui wako kule. Tukiwangoja huku hawaji wale, watakuja kwa kutuvizia. Sasa sisi twende kule kule. Hawakuwa na mtumbwi wala jahazi, lazima wapige mbizi watokee upande wa pili kwenda kule kwa ajili ya kuleta ile la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah mpaka kwetu. Wenzetu walipata kazi hiyo. Amiri kasema, wakapiga mbizi wanavuka. Katikati mmoja miongoni mwao aka maji akachukua mizigo yake. Mwingine anasema hakuwa mizigo mikubwa, ni plastic tu, ni bakuli alikuwa akitia maji. Likachukuliwa na maji linakwenda. Yeye alisema neno moja tu, al inaa, al inaa. Hakusema inaati. Akasema al inaa. Eh. Jamani chombo. Wote wakasema chombo. Wakaacha kupiga mbizi kwenda upande wa pili, wote wakapambania kukipata chombo cha mwenzao. Huyu kazama huku, yule kazama kule. Baada ya dakika chache mmoja katoka na chochi hapa. Wah, basi wakampa mwenzio. Wanaendelea kuvuka. Aada wameona kile kituko. Wakasema jamani,
Iza kana hadha halu ina'i a'dihim, fakaifa iza katalna minhum nafsan wahida. Salah ala nabi. Hii ikiwa ndio hali ya chombo cha mmoja wao tu wamezama, wakakitoa bakuli, haya itakuwaje tutakapothubutu kuua nafsi ya mmoja katika wale? Jamani, hawa watu wanaokuja sio wa kawaida. Sallu ala nabi. Tuko hivyo, turudini hapa. Na hizi tofauti zinazozungubika isiwe sababu, kwanza niwaambie, hazishi. Haitotokea hata siku moja hatutokuwa na tofauti. Nasema kwa kinywa japo kidogo, natamani kiwe kikubwa kama mlango ule. Niwaambie watu, tofauti hizi hazitokuisha. Sisi niseme wapi? Nipande juu ya mlima Kilimanjaro. Kwanza ni maumbile. Mwenyezi Mungu ametuumba tofauti yake. Min ayatihi khalqu samawati wal ardh wa ikhtilafi alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la aya. Sawa, lil alamin. Wa min ayati, miongoni mwa dalili za tauhidi kwamba Mungu yupo, ni kuumbwa mbingu na, lakini na tofauti ya lugha zetu. Hizi lugha hizi, huyu anaongea Kindengereko, huyu anaongea Kizaramu, huyu anaongea Kizungu, huyu anaongea Kihindu, huyu anaongea Kisiji. Hii ni alama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yupo. Ulimi ni huo huo, meno ni hayo hayo, lakini kila mmoja asema vyake. Hii ni dalili ya, na rangi zetu ni dalili ya Allah Subhanahu. Sasa hapa Mwenyezi Mungu ameufupisha ule msafu usiwe mkubwa. Ndio akasema waktilafi. Lakini waktilafi araikum wa qulikum wa fahmikum wa tafahumukum wa tafaqquhikum. Yote inaingia hapo. Kila mmoja, kila ana namna zake alimuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haziishi tofauti. Kuna aya nyingine ikasema wa kadhalika khalaqahum wala yazaluna illa ma rabbuk walidhalika, wala ya nini muzahlaka walidhalika ajli walidhalika khalaqahum walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan idhan lam yasha. Bwana wako angetaka, angewafanya watu wote umma mmoja. Ina kutaka tena hawatu wachakua, hawa watu ni wenye kutofautiana, haistaisha tofauti. Walidhalika, na kwa ajili ya hiyo tofauti ndio kama umma. Unataka sisi sote tuwe kama wewe kwa mipango ya Mungu gani? Kwa mipango ya Mwenyezi Mungu yupi? Lazima tutofautiane kwa sababu ya Allah kataka tutofautiane. Ila moja katika tafsiri niloisikia mimi kwa shekhe wangu, ile lima la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara. Kwa nini yamtulii na Mungu amekuumba ni tofauti tofauti? Kumbe hii kuumba tofauti ni sababu ya sisi kufanya kutulia. Sisi tulivyoelewa ile tofauti ndio sababu ya kuchangukana na kuparaganyika. Kala bahashi. Na mifano, leo ni pale ofisini niliwaambia mashehe zangu. Niliwaambia, hivi timu ya mpira ina wachezaji wangapi? 11. Wote wanacheza goalkeeper. Lakini kuna goalkeeper, kuna inside right, kuna inside left, kuna namba 4, kuna namba 5, namba 6, wing ya kulia, namba 7, sawa, 8 diba dogo anachukua, anakaa katikati, namba 9, sawa, 10 kidogo huko anateremka, alafu kuna left wing, watu 11. Nikawa kwa mfano na miaka, wacha ni useme tu,
Mimi jamani Simba Sports. Takbir. Allah. Mimi jamani Simba Sports. Na ndio hivyo, kuna Simba kuna Yanga. Hatuwezi wote tukawa Yanga. Bye. Walidhalika. Allah. Allah. Asante. Tapata. Tumeelewa? Nikawapa mfano. 1979 Simba Sports goalkeeper alikuwa Omar Mahadi, Omar Mahadi. Namba 2 akacheza Daudi Salum, 3 Mohamed Kajole. 4 Athmani Juma, 5 Mohamed Bakari Tol, 6 Nicodemus Johole, 7 George Kulabwa, 8 Ezekiel Gerson, 9 Jumanne Hassan Masmento, 10 Abdallah Mwenye Mkuu. 11 Sweni Ali. Alienda kupigwa mfulira Wanderers 5 bila mbele ya Kenneth Kaunda. Wengine hajazaliwa najua. Kwa nini? Pamoja na tofauti ya namba zao ulikwenda kwa lengo hili. Moja wakashinda. Tofauti namba, kuna kipa, kuna namba 2, namba 3, namba 4, lakini wote wamekwenda kwa sababu ya winning situation. Walishinda ugenini. Leo sisi hata katika mambo madogo madogo tunashindwa kwa sababu tuna roho nyingi katika kiwiliwili kimoja. Tunatakiwa viwiliwili viwe vingi, lakini roho iwe moja. Walikulli wajhatun huwa muwalliha fastabiqul khayrat ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbihukum bima kuntum. Sindo aya inasema. Sasa hivi Qur'ani tunaisoma hivi sasa. Walikullin, kuna tanwini hapo. Au ipo? Walikullin ilin tanwini hii ya nini? Walikullin tanwinu al-ibwa. Walikullin, hebu tia hebu semeni walikullin, inaweza kuwa sababu ya kuelewa. Kwamba kila moja, kila mmoja afa inakuja tena wiji hatun tanwini nyingine hiyo upande wake, kila mmoja ana upande wake. Huwa inarudi kwake, muwali ha anaufuata. Mungu hajakataza kwamba wewe unakwenda huku mimi niende huku niende huku, lakini lengo fastabiqul khayrat. Shinda nini katika heri? Ikiwa wewe kheri yako unaiona dhikri, nenda. Wewe dufu, nenda. Wewe kufunga hapa, funga. Wewe kuachia, achia tu. Ndio umeona huko, umefahamishwa, umeelewa hivyo. Acha. Eh? Usiache bwana. Mbona ufungi hapa? Mbona hivi? Unaanza kutetea matatizo wewe. Wewe unatuharibia. Unatutoa na una lengo la siri. Nakumbuka leo nilipohudhuria kikao kimoja cha mambo kama haya, tuambiane haya mambo yetu. Baada kupewa ile seminar, mmoja akamuuliza mwalimu alikuwa anafundisha, sasa shekhe, wale wanaofunga hapa inakuwaje wale? Akaambia hao wanazuia pesa zao. Yes. Abi Muhammad. Wanazuia pesa zao. Usishughulike naye. Kama wewe pesa yako iko huko, zuia huko swali. Waislamu tunababaishwa nini bwana? Tuna? Kwa hizi tofauti ndogo. Tuzitumie hizi zitufikishe, kwa sababu mfano aondoka nao huko inawezekana hii mifano yote ina aya ina hadithi ina matatizo. Chukua mfano wa klabu ya mpira tu. Chukua huo utakusaidia. Msikiti kama huu kwa miaka ilikuwa msikiti huu, na eneo zuri kama hili. Eneo zuri hili. Ya salam, eneo zuri. Dar es Salaam, bimaa Dar es Salaam. Ukitoka tumefika hapa, msikiti kama huu unatakiwa kila mwaka unazaa msikiti mwingine huu. Kila mwaka unazaa madrasa huko. Kila mwaka
unakuja hapa naombea watoto hawa tumewasomesha msikiti huu. Ya jamaa. Tunalalamika tunasema wenzetu wanaza nikisema wenzetu najulikana walitumia majumba yao ya ibada kwa ajili ya maendeleo yao. Na hatuwezi kufikia hapo au hawakufikia pale isipokuwa walipendana kwao pamoja na tofauti zao. Na wale wana tofauti nyingi kuliko sisi. Sisi madhehebu manne tu. Japokuwa mengi lakini alipata kuandikwa na yakatangani mangapi? Manne tu. Manne tu. Tukubaliane. Wenyewe zamani walisema ittafaqna ala alla nattafiqu. Tumekubaliana kutopatana katika yale yasiyowezekana. Bas kila mmoja namna zake. Lakini wote fastabiqu fastabiqul khairat. Tushindane katika mambo ya kheri. Tutengeneze kheri zetu. Tofauti haziwezi kuisha kwa sababu Mungu ametuumba kwa ajili ya tofauti. Na sisi sio wa kwanza. Zimeanza huko. Zamani. Wakati wa Mtume Muhammad zilikuwepo mbele yake. Mbele yake. Tunachoka kusema hadithi zile kila siku. Watu walifutana kila mmoja kwa tofauti yake. Nikisema hizo hadithi hizo zitanichukisha mpaka alfajiri na mimi sikutaka kufika huko. Watu wametofautiana mbele ya Mtume na wote hakuwabugizwa. Waliheshimiana. Eh? Hasa katika mambo ya mafuhumu, wale tusigomba. Tofauti zetu iwe sababu ya kutuunganisha. Na wala isiwe tofauti zetu tukazitumia ndio jahazi la kutupeleka katika mkondo usioweza kuongelea. Tukazama. Tunachekwa, tunapiga mark time kila siku. Eh? Kila siku. Na ilhali, kuna mambo mengi tunatakiwa tuyafanye. Watoto wetu sisi ndo wazururaji. Watoto wetu sisi ndo mateja. Watoto wetu sisi ndo panyarodi. Watoto wetu sisi ndo malaya. Eh? Tuseme ni kweli. Huwezi shoga huo. Watoto wetu sisi ndo wanaupokea. Umaskini sisi ndio umetuelea kila kitu. Haiwezi gani? Tukae pamoja, mapenzi tu nao ya kweli kama waliokuwa nao maswahaba wenzetu. Wenzetu maswahaba walikuwa na kawaida hata swala alfajiri. Baada ya swala alfajiri wanahesabiana. Ndivyo sivyo? Ah, leo hayupo walidi yuko wapi? Twendeni tukajue kwa nini hakuja kuswali. Twendeni bwana tukuja kuona. Anaeleza haja. Hii kuambiwa tuswali alfajiri jamaa. Adhuhuri jamaa, alasiri na magharibi kama hivi mpaka isha. Maana yake tuonane. Mpaka isha tuwagane. Alfajiri he tumeamkaje jana? Umelalaje ndugu yangu? Haikuwa na maana nyingine. Haikuwa na maana nyingine. Ilo kundi haikuwa na. Kwa sababu kitakujua haikuwa na maana nyingine. Hivi tukiingia ukiacha sidhani swala zote ndio hivyo. Kila anaingia pale, kila mmoja ana swali kivyake vyake. Yesu. Tunakuwa tuswali jamaa. Lakini akiingia Allahu Akbar. Adhuhuri inakuwaje? Kila kila mmoja anasema kivyake vyake. Kuna unaosema. Kuna wale tunawasikia wale. Kuna mwingine harufu zake mwanzo mpaka mwisho simtupu. Pote le yabali. Eh? Atuwaoni wale? Mungu nataka nendeni naye wewe wasimsimi. Nendeni naye msimwache. Huyo wenu huyo. Ndio maana yake. Ili mkitoka pale kabla ya fatha mnajadili pamoja. Maswahaba wenzetu kwa naitana taalu na tafakkar saata. Tutafakari mambo yetu ya kimaisha. Sisi tunashindwaje? Hatuwezi kushindwa ikiwa tutarudi kweli katika innamal mu'minuna ikhwa. Mwenyezi Mungu ajalie. Mtume Muhammad anasema maneno ambayo sisi hatushindi, anasema la tahasadu la hasad. Msikusudiane, sisi tunakusudiana. Husda baina ya Waislamu kwa Waislamu ni kubwa kuliko husda iliyo kati ya Waislamu na wasio Waislamu. Wala tabaghadhu, hamna hiyo katika hadithi ya Mtume.
ipo, msibughudhiane. Sisi tunabughudhiana kila siku, kurafi huyo. Wahabi huyo. Nani mwingine? Salafi huyo. Tunabughudhiana. Basi mpaka sisi watu wakitwarika shaka. Ah, mimi sio Khadiria bwana. Mimi mwenyewe Alawiya. Mimi Shadhulia. Tunakutana katika shughuli zetu za kitwarika lakini tunabaguana. Wote tumeingia katika mtihani huo. Mtume gani tunamfuata? Hata hasad wala tabaghu. Ni sisi ile. Msibughudhiane. Wala tadabaru, msipiane migongo. Na ndio tunavokaliana hivi. Wallahi mimi naenda maulidini kwa mwaka mmoja na kwenda maulidi zaidi ya 300. Lakini unaona kabisa ukikaa maulidini akija mtu mgeni, ah, huyu naye kaja. Mimi nitapata mawaidha hapa kweli hapa. Tayari. Jamani si na natunga. Wala tadabaru, msipiane migongo. Anatoka, anakuwa wala tanajashu. Kilima chenye maana nyingi. Kifupi wala msifanyeni utapeli. Wala yabii ba'dukum ala bai'i ba'd. Wala mtu asiuze biashara ya mwenzio. Maneno ni mengi hapa. Sasa hivi hao wafanya biashara ndio lugha yao. Unaweka hasa mtimanyongo mwezi asiuze. Shekhi wangu ananiambia siku zote muuza nazi adui yake muuza nazi mwenziwe. Kwa sababu wote wanakutana sokoni kwenye kuuza nazi. Daladala adui yake daladala mwenziwe. Unaona anavuta? Kapaki hivi kijana chawe wewe chawe wewe chawe wewe. Tumekwama. Wala hata naja shu. Wala ya bi'ibadu mwala ba'ibadu. Wakunu wa ibada Allahi ikhwana. Kuweni enyi waja wa Mungu ikhwana. Mtume anatumia ikhwani. Kama mwezi kufikia katika ikhwana. Sawa. Al-Muslim akhul Muslim. Anarudisha tena. Muislamu ndugu yake Muislamu mwenziwe. La. Ya dhulimu. Am dhulumu. Wala. Yahqiru wa wala yahdhulu wa hamkoseshi nusra. Hamkoseshi nusra. Kafikia pahala pengine kasema unsur akhaka zaliman. Zote ni hadithi zetu. Ndugu yako maadamu ni ndugu yako, mnusuru katika hali zote, akidhulumu au akidhulumiwa. Sisi kabla hajadhulumiwa unamdhulumu wewe. Asitokeze. Wameanzisha msikiti wapi? Shekhe, nimeiona msikiti Tanzania hii. Hapa kuna msikiti na hapa kuna msikiti. Wameelekezeana makawa haya speaker hizi. Wanapigana vijembe. Msikiti kwa? Msikiti ndo kazi yake. Inama ya'muru masajid Allah man? Endelea mbele uone. Basi msikiti yetu sasa hivi ina ugomvi zaidi kuliko vyama vya siasa. Turudi. Nama almu'minuna ikhwa fa aslihu baina hapa kwa taja wawili tu ndo aya yangu nama almu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaikum waumini wote ni ndugu ikitokea wawili katika nyinyi wamegombana hakikisheni hawa wanapatana ndo akhwaikum msikubali katika jamii mnaoishi kuna watu japo wawili hawasemi John vipi jamani, siku zinakwenda, mbona msemi nyie? Kwa amri fa aslihu baina wawili tu hapa msikitini. Hapa sisi tunakuwa 200 atuseme. Na tazama tunavyoswali. Nimesema jana pale Mtoro. Sasa hivi mtu anaswali, yani sura yake kaikunja, kisa huku kuna mtu anaotikisha kidole, huku kuna mtu anaoswali kwa magoti. Hataki kuhusu. Salamu atoe hivi kwa sababu atawaona. Anatolea zote mbili. Salamu alaykum warahmatullahi. Salamu alaykum warahmatullahi. Zote mbili anapiga mbele. Kwa sababu kuna adui yake na kuna adui yake. Uongo uongo. Ndio tulivyo. Pana mtume kasema huku. Assalamu alaykum. Tunakutana. Assalamu alaykum. Sasa unaogopa kuzikuta hizo nyuso zote unapiga huku. Assalamu alaykum warahmatullahi. Aisee. Hai. Tupatane.
Tena ukimuona mwenzio amekwenda tofauti na mwenzio, mpende. Eh? Mpende. Shika msimamo wako na yeye ashike msimamo wako. Na wewe kwa mtu akikuuliza, uliza hoja yake na wewe hoja, kila mmoja na hoja yake. Inafanana na hao watu wawili walikuwa wakiswali. Kufika kwenye tahiyatu pale. Mmoja kidole tu. Mwingine kanyosha tu. Sawa? Si ndio kila mmoja afundishwa? Ahadithi sio hizo hizo. Baada ya salamu huyu wa kutingisha huyu akawa na eh bwana vipi? Mbona utingishi kidole? Akaambia kwani wewe pale ulikuwa kutingisha maana yake ni? Sasa sikiza hoja yake. Sasa mimi kwa nampigia shetani, ah kumbe lengo letu moja. Mimi nimemtuliza. Nimekukamatia umpige utakavyo. Lengo letu moja bwana. Eh? Mtume Muhammad. Inama Islamu ni ndugu sisi. Na wachekesha turudi katika ile raha na nini? Na starehe. Uiskani mandahalahu kana amina. Ukiingia msikitini unatakiwa uwe na amani, ndo sifa ya msikiti. Mandahalahu kana amina. Ukiingia msikitini uwe na amani, unakutana na ndugu zako mara. Vipi hali? Unaingia msikitini ndio unanuna msikitini? Hapana, amani ianze msikitini. Kule hatupatani madukani huko, tumekosana tukifika hapa chini ya imamu wetu huyu. Eh? Wote tuwe kitu kimoja, matatizo yetu yote nje tuyaache, tukiondoka huko murtahin mu'minin. Mwenyezi Mungu atujalie tufike hapa. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya tunasema pamoja na uchache na ukali wake na vichekesho. Lakini hayo maneno yatakutoa hatua kwenda hatua nyingine. Ili na sisi tufike walipofika wenzetu ambao Mwenyezi Mungu ameapa radhi zao kabla hawajakufa. Na kadiraki ya Allah wanil mu'minina. Na sisi tufike katika ridho zile kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mapenzi na taufiki yake na baraka za watu wema akiwemo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma alaina ila al-balagh mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.